Mimi naitwa Leonard Deusdediti, ni kaimu mkurugenzi wa manunuzi. Chifu, tumekutana hapa kwa ajili ya kutia sahihi mkataba. Ni mkataba wa maboresho ya maeneo mbalimbali ya mfumo wetu wa mwendo kasi. Baada ya operation kuanza, ilionekana baadhi ya maeneo yanahitaji kuboreshwa ili uweze kufanya kazi vizuri. Kwa hiyo niseme chief kwamba taratibu zote zimeshakamilika, sasa hivi mkataba uko tayari kwa ajili ya signature. Na baada ya kusema hayo, basi nikukaribishe na sisi uweze kuongea na waandishi wa habari. Asante, karibu. Asante sana mhandisi Leonard Deusdedit, na asante na mwenzangu Dora Komba, Mwaya Gibson pamoja na Juma. You're welcome. Asante. Yeah. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wakandarasi wa China Railway 7th Group kwenye kusaini mkataba huu wa uboreshaji wa miundombinu ya barabara ya Obama na kuunganisha maingilio ya feri na kituo cha basi cha Kivukoni. Huu ni mkataba wa aina yake wa kitaalamu ili kuboresha maeneo hayo ili kuongeza usalama katika matumizi ya usafiri wa umma wa BRT. Waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Awamu ya yote, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwingi wa rehema, kwa kutujalia afya njema na kukutana hapa leo. Ndugu waandishi wa habari, naomba nitoe maelezo mafupi kuhusu mradi huu kama ifuatavyo. Uboreshaji wa miundombinu ya barabara ya Obama na kuunganisha maingilio ya feri na kituo cha mabasi ya Kivukoni ni moja ya miradi ambayo inatekelezwa kwa kugharimiwa na serikali kwa kushirikiana na Benki ya Dunia kupitia programu ya Dar es Salaam Urban Transport Project, yani DUTP. Miradi mingine ambayo itafanyiwa katika programu hii ni ule uboreshaji wa miundombinu ya barabara ya upanuzi na sehemu ya barabara ya Ubungo hadi Kimara yenye urefu wa kilomita 5 kutoka njia 6 hadi njia 8 kwa lengo la kuongeza usalama wa watumiaji wa barabara, lakini na katika kupanua ujenzi wa miundombinu kwa usafiri wa haraka katika mradi wa BRT Phase 4 jijini Dar es Salaam. Usanifu wa miradi ulifanyika baada ya kufanyika upembuzi yakinifu wa uboreshaji wa miundombinu wa BRT awamu ya iliyofanywa na kampuni inayoitwa Susung Engineering Company Limited kutoka Korea, ikishirikiana na kampuni ya Shingsung Engineering kutoka Korea pamoja na kampuni ya Frisha Consulting ya Tanzania kwa gharama ya dola za Kimarekani 1,187.7 na shilingi bilioni 228.2. Usanifu wa kina ulianza mwezi Novemba mwaka 2018 na kukamilika mwezi Machi mwaka 2020, na unazingatia vigezo vifuatavyo. Kwanza, kutakuwa na tabaka la kwanza la tuta litakalojengwa kwa udongo wenye uimara wa kiwango cha 7 na 15 na kwa unene wa mita 150 kwa kila tabaka. Tabaka la pili ni tabaka la msingi subbase litakalotumia kuchanganya kifusi na changarawe na saruji cha C1. Tabaka la tatu ni tabaka la kuu la barabara lenye unene wa milimita 150 litakalojengwa kwa mawe yaliyosagwa, yani CRR. Na tabaka la nne ni tabaka la juu, yani surfacing, ambalo litajengwa kwa kutumia zege la lami, yani asphalt concrete, kwa kiwango cha super pave 12.5. Pia utahusisha ujenzi wa makalvat makubwa, box culvert, na makalvat madogo na mifereji ya maji ya mvua. Kazi nyingine ni uwekaji wa taa za barabarani na alama za barabarani, yani road marking na signs, ili kuboresha usalama wa watumiaji wa barabara. Zabuni za ujenzi wa barabara hii zilitangazwa tarehe 17 Januari 2023
na kufunguliwa tarehe 10 mwezi Machi mwaka 2023, na jumla zabuni mbili zilipokelewa na kufanywa tathmini. Mkandarasi wa China Railway Seventh Group ya China ndiye aliyeshinda mradi huu na alipeleka ambao utakuwa takriban shilingi bilioni 19.8 ikijumlisha na ongezeko la thamani yani VAT ya shilingi takriban bilioni 2.8. Muda wa utekelezaji ni miezi 12 mwaka mmoja ambao mkandarasi atatakiwa kukamilisha mradi huu. Ndugu waandishi wa habari, mwisho ninapenda kuchukua fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa serikali yetu kwa kutoa fedha za ujenzi wa mradi huu, na wakala wa barabara TANROADS itasimamia utekelezaji wa mradi hii ya BRT kiwamo na huu, na kuhakikisha kuwa unazingatia viwango vilivyowekwa, yani technical standards, na ukamilike kwa wakati. Ninakamilisha kwa kutoa wito kwa wakandarasi kufanya kazi zake kwa weledi wa hali ya juu ili kazi zote zikamilike ndani ya muda uliopangwa na kwa viwango na gharama zilizokubalika. Baada ya kusema hayo, napenda kushukuru tena, na kwa heshima na taadhima naomba kuwasilisha. Asante sana.